county ni mwetu, karibu ni nyote, county ni ya Isiolo. Changamoto kubwa ni shortage ya askari. This year tume plan to recruit 30 more rangers, 30 personnel kusaidia wenzetu wengine. Kwa hivyo nafikiri hawa wakipatikana tutakuwa sawa. Tuko na community wardens, tuko na tourism warden, tuko na warden in charge of operations. Tumerestructure, kwa hivyo flow ya kazi itakuwa nzuri. Infrastructure pia tutatengeneza, manyumba tutatengeneza, airstrip tutatengeneza. Watu walikuwa wanapigana hapa, wanyama walikuwa na uwawa, na tulikuwa tumeshindwa vile tutafanya. Tuka engage community, tuka engage leaders, tuka spend our resources, tukawaita, tukawalipa allowance, tukawapea chakula, haikufanya kazi. Mwisho tulifanya nini? Tulienda tukakaa na security team wakatusaidia sana. Kwanza nashukuru county commissioner sana. Mimi ndiye nilikuwa I think mwathiriwa mkubwa zaidi, manake ilikuwa kila siku ukihudumia wageni wewe una deal na complaints kila saa. Sasa hata ile kazi yetu haikuwa na raha, ilikuwa karibu hata mimi nikibie continue kiti ya karibu nirudi kwetu. Lakini kwa ile kazi imefanywa na hawa KPR wakishirikiana na Rangers, namshukuru sana bwana minister. Najua what you did, watu wengi hawajui, mimi nafahamu, na naomba tushikirie hapo hapo, manake uchumi wa Isiolo unategemea tourism pakubwa.